tumekubaliana hivyo ndio tukupatia heshima hiyo. Asante sana. Mheshimiwa Matinga, very quick. Thank you very much your excellency. Adawanya darwa murekuo. Your excellency sa tukushokeria gatho ira twatidire nawe kuria nyeri. Nibonete kire ikira kirani na adwa Mount Kenya. Urauga tuhurane na Njohi. Njoki adawanya darwa dimushokeria gatho muno niguthura kijana oyo 1975 twali na kijano ge wale munini wetagoje YM Kariuki walagereria adu anyadaro na adu amrima. Thank you your excellency sawa mwisho tutiga shoke kwali horo wa colonial villages na todo mwana wa maumau twaguthaitha weno yo giturutatho nicio icio aciari itu mekirirwo tutule twaragi horo wa colonial villages tabadhari your excellency na adu agikoyo mumenyeo gichego gya kiamu gikoyo gitiekagirwo ndiro meigire kuri andu marathiruruka makoiga ehie kingpin wito wa Mount Kenya etaguo rigathe wagachagua na gutiri ungitui. Thank you muno your excellency na twethutha waku maundu ma mada manone twaugire tukiaririo horo wa macio mangi ona horo wa one man one vote one cheering twikire handu hau. Thank you muno your excellency. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Mawaziri, Governor wa hapa Nyandarua, viongozi wenzangu, na watu ya Nyandarua, mjambo. Kwanza, Your Excellency, mimi nataka kuchukua nafasi hii kukupongeza na Waziri wa Environment, kwa sababu mambo ya kupanda miti katika Kenya hii, lazima tutilie maanani. Mheshimiwa Rais, Naibu ya Rais, mimi naomba wewe, kwa sababu unaongoza kikosi hii ya kuhakikisha hii mambo ya environment Kenya itaenda mbele, tuweze kuleta watu wengi kwa hii msafara. Mheshimiwa Naibu ya Rais, tuko na watu wanaitwa Kenya Scouts. Na nimefurahi kuona Commissioner Scouts hapa Nyandarua, na nimeona Mheshimiwa MCA mmoja hapa ambaye yuko kwa Scout. Hawa tunayesawauzisha kwa mambo ya kupanda miti na tuweze kuenda mbele. Huyu senator kijana huyu, anauliza sijui kama mazishi mekosa ama ni kwa sababu umekuja. Unajua niko na marafiki wawili. Na hii Nyandarua pia ni nyumbani. Unajua miaka zingine tulikuwa hapa, Karamton, tulikuwa tunaishi hapa. So usifikiri nimepotea. Mazishi iko nitaenda. Lakini unajua wewe nilikuwa nataka nikupange kidogo na naona umeanza kuanza ujeuri. Ati anataka kuwa rais 2042 kabla ya mimi. Wewe unaona hiyo maneno inawezekana? Wewe kwenda ujipange. Nikimalizia, Mheshimiwa Naibu ya Rais, mambo ambaye hao watu Azimio wanataka kurudisha mambo ya maandamano, tafadhali tunataka kuwaomba. Hii nchi iko na katiba. Kama wanataka kuandamana, ikuwe ya amani. Na kama watapora mali ya watu, tunataka kuona watu wakishikwa, wapelekwe kotini. Hata sisi raia tuliwaunga mkono. Unajua hata hii bipartisan your excellency, tumekubali kwa sababu sisi kama jeshi ya Kenya Kwanza, we are loyal to the generals. Lakini kama ni kusema tunaongea alafu anasema tunarudi maandamano sijui ameandika barua yake. Waambie tunangoja majibu. Wasitusumbue, si tunataka kufanya kazi na tunataka kupanda miti. Ya mwisho. Hii Nyandarua your excellency vile mheshimiwa mbunge Wanjiku amesema. Hapa ni diaspora ya Mount Kenya. Hata sisi watu ya Rift Valley tuko na stake. Na hapa iko nyuma. Hapa iko shida ya mabarabara. Hapa your excellency iko shida ya bei ya mambo ya ukulima. Wakati serikali itakuwa ikifanya subsidy ya chakula, hiyo pesa ipewe wakulima ambao wanalima. Watu hawezi isunguka huko Nairobi wanajazana kibira na kuweka sufuria kwa kichwa. Na iko mzee moja hapa, mwanaume mzima wa Nyandarua, huyo mtu mwamisheni. Kama hako na shamba, cancel hiyo title deed, patia mtu mwingine. Awaja kuja kubeba sufuria na kuharibu sifa ya Nyandarua hii. Nyandarua hii imetoa watu ambao wanasimamiwa na watu wanawezawezana kazi. Your Excellency, sisi tunakusupport. Ukiniona hapa ni kwa sababu moja. Wewe uliniokoa. Mimi nilikuwa governor wa Singishu. Kama kina Kioni wangefaulu kuinsight wananchi, hata huyu Meth wangekuwa hapa. So mimi niko hapa kwa sababu niko loyal kwa Rigiji. Wewe ni mtu ya nursery school, pana ongeanga mingi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Your Excellency, tumeambiwa tuseme majina tu. Jina langu ni Junior tu, Senator wa Murang'a, na hatutaki kusema, lakini Your Excellency, niko hapa ili ujue kwamba Murang'a tuko nyuma yako. Nashukuru Rais
kwa sababu ya kusema hakuna handshake, kwa sababu tunajua handshake ikija, nirigadhibi tu kwa jia goika ikiona hau, twajia nije kugaga ati fafadoi gata getumia giki negetige guka tondu gigutumariga thibito agacagua agio o uria deputy president yagiro. So your excellency tuko nyuma yako tukwenda twaragie cia wira tito dide tukiuga gitumia kirogi nigiokire kiingato asante jionyo to senator wa Murang'a. Your excellency the deputy president of the Republic of Kenya, all protocols observed. Kwa majina naitwa Lelegwe, Senator wa Samburu County na Deputy Majority Whip wa Senate. Asante. Deputy President na watu wa Nyandarua County, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Alexander Munyi Mondigi, Senator wa Embu County. Embu County iko Mount Kenya region, na kama kuna watu napeta wanapenda huyu deputy president watu wa Embu, umetufanyia mengi, tunakuomba pia ukienda huko nue Shamba. Agenda yetu ya Mount Kenya region ni mambo ya makandamia, ni mambo ya maji ya irrigation, ni mambo ya parapara na mambo ile ingine. Kwa hiyo tunakuombea mema kwa hii kipindi ya miaka tano. Nikimalizia, wale watu wa mawe, wakurusa mawe, wangeulizwa mvua ingenyesha. Kwa sababu mvua imenyesha, tunaomba watu wa Mount Kenya region tupande miti, hatutaki kuona mambo ya janga la njaa tena. Asante, mbarikiwe sana. Nikienda Embu County niseme nini? Mbarikiwe sana. Na asante.